Siamini tena kama leo umekuwa mkuki wa moto ndani ya moyo wangu. Sikutegemea kama mapenzi yangu yote nilokuonyesha utakuja kunilipa haya. Sambu na leo umeleta huko. Hili ni chimbo jipya. Huko ni utawala. Unajua manyevu mimi ni mke wa mtu. Kwa nini usinifungie leo? Kwa nataka leo hii nikufungie. Yaani sasa hivi ninapoongea na wewe. Fanya process zipatikane zikafungwa sasa hivi nyumbani. Siku zote unaniadaa kumbe huna haya. Hivi wewe ni mkwe au mkwekwesa? Wewe ni mkwe au mkwekwesa? Ya Rabbi, nafsi yangu nahisi natoka. Mapenzi yamekuwa msiba ya niza. Kipofu sioni.